pate kitu yote utapitana nayo 2022. Unajua ni birthday, ni ziko sawa? Eh, iko sawa. Hii, yeah. Isi ni gift hii, wameleta peanut. Gift, yeah. Isi peanut, inaitwa token. Token, yeah, tokens, yeah. Yani ongeza fire. Yes, isi mutu. Kwa hivyo na wale maadui wanasema fire yangu si kali sana. Hiyo ni gift kuna moyoni wangu, si kwa maadui wako, kuna maadui na umewasinda. Eh? Unachagua naona. Tuna kwa challenge basi. Okay, sawa. Anyway, guys, mimi nimekuja hapa ku surprise KRG. Najua sina, lakini hiyo kidogo amepata, nimeleta token, naongeze token. Alafu na challenge kidogo, nimekuja na nyimbo kidogo. Wajua huyu ni mtu wa maana sana. Wa maana sana. Ukiona hii kiatu nimevaa hapa, hii ni KRG alinipea. Si rahisi upate kiatu kama hii Kenya jamani. KRG asante sana kwa kiatu. Hii ni KRG. Kwa hivyo mimi nashukuru sana marafiki ndio wako hapa ama namna gani? Yes, na tutajua marafiki pale sherehe ikianza. So hapa niko na challenge kidogo ya nyimbo. Wajua naweza rap pia. Wanataka tujaribu kurap, kuchafua. Okay. Look at me, look at us, umuai yona watu kaa sisi. Looking happy tumetoka wapi tumetoka piga sherehe kasa Vera. Hude ako pale, he, Amba ako pale, he, Vera ako pale. Leo ni party, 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 happy birthday king. Jia, na amini tunaigia studio hivi karibuni na KRG. Lazima tuchapue. Kini KRG anafanya dance? Na kuambia sisi yote tunafanya. Kwa za KRG nataka tufanye moja inaitwa pombe. Hadija Fatuma Hadija, ha, Hadija Fatuma Hadija, hey, nachagua pesa na weka kando, pombe kuja wacha waseme, waseme napenda kulewa, hey, nalewa na pesa ma, hey, hoi, silewi na pesa yako, hey. Lewa waseme yeah. Napenda wa baba. Ya, yeah, nakuambia kwanza sayi, hiyo yote tutaweka kwa mix, wajua, sisi ni wale wabaya, sisi ni wale wabaya. Uo umeona consents, jamani, consents hiyo na si, sema consents, eh? Conscience. Okay, badadan. Hiyo jinaigia ya badadan. Sinia ya mimba badadan. Uweo na mejana sinikia rita. Ni badadan, ni demako. Demako. Conscience hile ya meweka. Ako na nyuele ya nini? Ya maroon. Maroon, siya maroon. Uji kiswahili. Uyo. Uweo na mejana sinikia rita jamaika. Hadi juzi ni meona video. Jamaika ni jangwa, jamaika ni jangwa. Jamaica. I say a girl with a mini skirt smoking cigarette akakuja tukafika vitu jao nyege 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 bigs. Okay, wacha kucheka, unaribu mistari. Eh, tuende basi. Utasikia basi ikitokea. So guys, tumekuwa tukipiga story na